Kwenda katika huu mtaala wa Alive in Jesus, tunatamani pia kuona nani wanaokwenda kwenye mtaala. Kama alivyosema Pastor, tuna walimu, tuna wazazi na walezi, lakini pia tunao watoto, na tunalo eneo au darasa ambalo hilo ndilo sehemu husika ya kuweka vile vitendea kazi ambavyo tunakuwa tukivitumia. Mwalimu aweje? Kwanza, mwalimu anapaswa kujifundisha mwenyewe, yani kuanza yeye mafundisho, na anapaswa kujua anachokwenda kukifanya. Na baada ya kujua anachokwenda kukifanya, kitamsaidia yeye kuandaa vitendea kazi au zana za kufundishia. Na atakapokuwa amepata picha kamili ya vitu ambavyo anahitaji kufundishia, atarudi tena katika kusoma vitu gani ambavyo mwalimu anapaswa kujiandaa kabla hajaenda darasani kwa watoto kuwafundisha. Cha kwanza, anapaswa kuwa na lesoni. Pili, atakuwa na Biblia. Lakini atakuwa na kitabu cha roho ya unabii husika na somo linalotajwa pale. Katika lesoni itaelekezwa asome kitabu gani cha roho ya unabii. Lakini katika somo hilo hilo kutakuwa na imani ya msingi. Ni imani ipi ambayo tunakwenda kujifunza kupitia somo husika? Sasa twende kwa ajili ya maandalizi ya darasa letu. Kwa watoto wa 0-12, yani 0 mpaka mwaka mmoja, tutakuwa na darasa moja. Na darasa hili litahusisha walimu wawili. Mwalimu atakayesimamia darasa, lakini pia mwalimu atakayekuwa msaidizi wa darasa au mwangalizi wa darasa husika. Wakati wa vitendo vinapokuwa vikiendelea, mwalimu huyu msaidizi yeye atakuwa akiangalia au akijua kwamba kinachofuata ni kitu fulani. Kwa hiyo atakichukua na kukisogeza kwa mwalimu anayefundisha. Wakati huo wazazi watakuwa wamepakata watoto wao na wengine watakuwa matumboni. Kwa hiyo vifaa vile watoto hawataviangalia kwa mbali, bali vifaa vile vitapelekwa kwa watoto, na mzazi kama mtoto ana uwezo wa kushika atashika, lakini kama bado ni mdogo sana mzazi atamshikia na kumwonyeshea kwa muda fulani. Na itaendelea hivyo mpaka kipindi cha watoto kitakapoisha. Na kulingana na mada husika, mwalimu anapaswa kuwa na nyimbo zinazohusiana na mada husika. Hivyo mwalimu atajifunza namna ya mada yake na wimbo atakaotumia na vifaa atakavyokuwa amevitumia. Na baada ya hapo sasa ndipo mwalimu watakapokuwa wamemaliza darasa hili la watoto, watajifunza lesoni ya watu wazima au wataingiza mjadala la lesoni wa watu wazima. Nini maana yake? Si kwa sababu una mtoto mdogo basi wewe hujilishi kiroho utakuwa unapata tu lesoni ya mtoto peke yake. La hasha. Wapaswa kujifunza lesoni ya mtoto, lakini pia wapaswa kujifunza lesoni inayokuhusu wewe kwa umri wako. Lakini tukija darasa hili la miaka 0, miaka 2-3, hawa sasa wanaanza kuona kukimbia, kutembea, na wanaanza kufurahia vitu. Darasa hili litakuwa lina tofauti kidogo na lile darasa la mwanzo. Hili watoto wenyewe watapewa vitu kushika kwa sababu wana uwezo wa kushika. Lakini pia wanaweza wakaulizwa maswali kwa sababu wanaweza kujibu. Lakini anaweza kuuliza katika hiki umekipenda kitu gani? Atasema amekipenda kitu gani na kwa sababu gani amependa. Na hiyo nayo inaongeza uwezo wa mtoto kuendelea kukua kiakili.
lakini pia kujiamini na kukua kijamii, kwa maana kwamba anaweza kuzungumza hata kwa watu wale ambao sio wa familia yake. Lakini tukija kwenye darasa ambalo sasa hawa wameshaanza kukua na wao wameshaanza kusoma na kujua kusoma na kuandika, hawa wanaandaliwa na wanakuwa na madarasa mawili au maeneo mawili. Eneo la kwanza litatumika katika kuhakikisha kwamba wanajifunza neno la Mungu. Kama tulivyosema, watakuwa na Biblia, watakuwa na lesoni zao, watakuwa na kitabu cha roho ya unabii husika, lakini wapi imani inapatikana katika somo lao. Kwa hiyo sehemu ya kwanza itakuwa ni ya kujifunzia neno la Mungu, lakini sehemu ya pili itakuwa ni pembeni kidogo, labda kwenye kona fulani hivi, itakuwa ni kwa ajili ya vitendo. Watakuwa na activity zao ziko pale. Kwa hiyo baada ya kujifunza kwa kina namna ya kulijua neno la Mungu, watakwenda kwenye vitendo vyao. Kwa hiyo watahama kutoka sehemu A watakwenda sehemu B, na hapo watakwenda sasa kujifunza kwa kuona, kwa kushika, na hapo pia wanaweza akawa na maswali. Sasa twende kwenye chumba chetu, kwamba tumeshapata chumba chenye maeneo mawili ambayo yanatumika. Maeneo haya yanapaswa kuwa na mvuto. Eneo wanalojifunzia watoto lisiwe tu ili mradi tu ni eneo. Wakati nakuja nilivutiwa na kanisa la watoto pale, nikaona kuna mabango mawili. Mabango yale yamepambwa vizuri kiasi kwamba yanaleta mvuto kwa watoto. Lakini pia tutambue rangi mbalimbali ambazo zina mvuto kwa watoto wetu. Tusiweke rangi tu ili mradi, mfano kanisa la watoto unapamba kwa rangi nyeusi, haina hata mvuto. Hapana. Au mwalimu anapokwenda kufundisha amevaa nguo nyeusi mwanzo mwisho, hata mtoto hawezi kuona ile hamu ya kumwangalia. Kwa hiyo maandalizi ya huyu mwalimu, pamoja na kuandaa chumba chenye mvuto au eneo lenye mvuto lililopambwa vizuri, lakini hata yeye awe na rangi ambazo zitamfanya mtoto kujisikia furaha kumwangalia. Na baada sasa ya kuwa umeshatengeneza darasa lako na umeshaweka meza au sehemu kama ni mkeka yenye vile vitu vya kufundishia, ndipo unarudi tena sasa wewe mwenyewe umejiandaaje? Kwenye darasa unaweza kuulizwa swali. Je, swali litakaloulizwa kutoka kwa watoto utakuwa umelifahamu? Na ile siku ya Sabato mchana, wakati mnamaliza masomo ya wiki hiyo, wiki inayofuata lazima waeleze pia watoto mchana kwamba wiki hii tutakuwa na 1, 2, 3, na wazazi washirikishwe. Kwa nini washirikishwe? Mtoto tu peke yake hawezi kusoma Biblia akamaliza, akasoma kitabu cha roho ya unabii akamaliza, akasoma lesoni. Lakini kama kutakuwa na ushirikishwaji kati ya mtoto na mzazi nyumbani au mlezi nyumbani, mtoto anapokuja kanisani anajua kile ambacho amekisoma kwa wiki nzima, na kama ana maswali basi atakuwa na maswali tayari. Mwalimu umejiandaa? Ndipo sasa tunapopata usemi wa kwamba chimba kwa kina. Wanasemina wote tuseme chimba kwa kina. Sijasikia vizuri. Chimba kwa kina. Chimba kwa kina ni ile hali ya mwalimu kusoma kwa upana, kujua mada husika, kwanza kujua mada kuu, lakini pia kujua zile mada ndogo ndogo na mada ya wiki hiyo. Anaichimba kwa maana kwamba anakwenda kuangalia historia ya kile kitu ambacho anakwenda kukifundisha. Kwa hiyo kuna umuhimu wa walimu kujifunza na kusoma neno la Mungu, si katika kamstari kamoja, ni katika kuangalia Biblia kwa upana, lakini katika pia kuangalia roho ya unabii inasemaje, lakini pia katika kuangalia lesoni yenyewe inasema nini. Na ukishajirisha wewe vizuri, itakusaidia unapokwenda kwenye darasa. Lazima utakutana na maswali.
Huku chini unaweza usikutane na maswali mengi pengine kwa wazazi. Lakini ukianza hawa watoto ambao kama junior na kuendelea, wao tayari wana uwezo wa kujua kitu na kuweza kufanya jambo fulani. Ninafurahia sana ili swala la chimba kwa kina. Pastor alisema nitoe mfano katika programu ambayo ilifanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta. Tulipoanza, kwanza wazazi waliona kama ni kero. Hasa tena twende kwenye darasa la watoto tena, jamani. Hasa mimi huku itakuwaje? Lakini tukawatia moyo, wakaja. Walipokuja na watoto wao, siku ya kwanza tu wakasema, kwani kumbe Biblia ni tamu hivi? Hawa walikuwa ni wazazi. Nikasema ndiyo. Tukawapa kitu cha kwenda kufanya na watoto wao nyumbani. Wakaenda kufanya. Kupitia chimba kwa kina, watoto wengi waliweza kujitambua. Tunayo mifano ya watoto ambao wengine walikuwa hawapendi kabisa masuala ya Mungu, lakini wakajikuta wanapenda kusoma neno la Mungu. Kwa nini? Kama ni Ibrahimu, anajua kuanzia mwanzo wa kuzaliwa kwake hata mwisho wake. Lakini Ibrahimu kwa nini amekuwa baraka? Kwa nini ni baba wa mataifa? Anajua. Lakini sasa pia kuna masomo mengine tulifika sehemu ambayo unapaswa kuchagua rafiki. Kuna mada ilikuwa inasema rafiki wa Mungu. Kwamba kumbe kuna rafiki wa Mungu na kuna watu kumbe sio rafiki wa Mungu. Watoto wakajaribu kuangalia kwa kina. Ndipo kuna mtoto mmoja aliamua kabisa kwamba ninabadilisha marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ambaye alikuwa hafai katika familia, alikuwa ana udokozi, alikuwa wakati mwingine anapotea. Bila shaka baba yake anaweza akawa yuko hapa miongoni mwao. Alikuwa anaweza akapotea hata siku 3, siku 4 hayupo nyumbani, wanasumbuka. Lakini kupitia mtaala wa Alive in Jesus, yule mtoto alibadilika mpaka hivi ninavyosema Mungu anatukuzwa kwa ajili ya yule mtoto. Siku moja huyo mtoto akasema, leo jioni mimi ndo nitaendesha ibada. Wakacheka wana familia. Ataendesha ibada, anaendeshaje? Tutasubiri tuone. Tusubiri tuone. Ilipofika jioni, kijana huyu aliendesha ibada ya familia kupitia topiki ya machafuko. Akaonyesha namna ambavyo kipindi cha Sodoma na Gomora ilikuwa, lakini pia akaja akalinganisha na sasa tulipofika. Walishangaa kuona kwamba anaijua Sodoma ya sasa kuliko wazazi. Ndipo ikawa sasa kama ni chachu ya familia pia na wazazi kutufuata kwenye lile darasa. Lakini kuna mtoto mwingine pia, yeye alikuwa hapendi kusoma neno la Mungu. Lakini alipokisoma kisa cha Ibrahim kama rafiki wa Mungu, aliamua kubadilisha mawazo yake na tabia zake. Kwa kupitia darasa la junior tukamuona Mungu, watoto wengi wakabadilika. Kuwahi kanisani wakawa wakiwahi kanisani, lakini pia wanasoma. Lakini maswali yalikuwa yako mengi. Kilichonifurahisha zaidi katika darasa hili, wanauliza wao maswali, anayejibu ni mtoto mwenzake. Halo? Kwamba kila mmoja sasa akawa anaona fahari ya kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo mwingine akisoma, mwingine anajibu, kuonyesha kwamba chimba kiundani nimeitumia kikamilifu. Sasa kama mtoto anaweza kuchimba kiundani na akakutana na jambo ambalo haliwezi kulielewa, lazima atakuja kukuuliza we mwalimu. Kwa hiyo walimu, yale mazoea ya kusoma lesoni, walimu wa watoto wapo, wapunge mkono. Walimu wa watoto sio wote, asilimia kubwa akifika kwenye darasa anamwambia mtoto, we leta lesoni. Leta wimbo. Haya, anachukua lesoni, anaipitia hapo kwenye darasa, alafu anamaliza, anaendelea kufundisha. Kwenye hii Alive in Jesus, rafiki yangu, hiyo utakwama. Ni lazima uchimbe kwa kina. Kwa hiyo mtaala huu pia
umekuja kumfanya mwalimu kama mwalimu kujua neno la Mungu, lakini pia kulipenda. Kwa nini analipenda? Anagundua vitu vingi kupitia vitabu vya roho ya unabii. Anagundua vitu vingi. Aliyekuwa hajui imani ya msingi sasa anaanza kuitafuta nini? Kujua imani za Waadventista wa Sabato. Wanaishije? Imani yetu ikoje? Nini kinafanyika katika jambo fulani? Lakini tukienda kitu kingine, watu wengi tumezoea kusoma Biblia peke yake. Mtaala huu unakwambia unaposoma Biblia angalia na rejea za vitabu vingine. Lakini mwalimu pia anapaswa kujua michoro mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine sio lazima ukanunue kitu kwa gharama kubwa. Tumia uwezo aliyokupatia Mungu. Mimi ninaamini kila mmoja ana uwezo. Kwa hiyo utatumia uwezo wa mkono na akili yako pengine kuchora vitu mbalimbali kwa ajili ya kubandika katika darasa lako. Lakini pia katika darasa hili kuna kalenda ya matukio na vipindi kwa dakika. Kama ni swala la ukuziaji, kuna dakika zake. Kama ni lesoni yenyewe, kuna dakika zake. Kama tunakwenda kwenye activity, kuna dakika zake. Kwa hiyo hii pia inafanya watu kuwa mawakili wa muda. Halo? Tunaona wakati mwingine lesoni imeisha ndio kwanza watu wamefika katikati. Yaani lesoni inaisha ndio wako Jumatano. Lakini lesoni hii au programu hii itakufanya kwenda na wakati, kama tulivyoona Pastor Shehemba hapa alivyoweka watu kwenye kikosi au kwenye darasa, kila mmoja na jukumu lake. Hawa nao hivyo hivyo. Kwa hiyo mtoto anaanza kujifunza kuwa kiongozi wa shule Sabato akiwa mdogo. Habari gani akiwa mkubwa? Huyu atakuwa yuko vizuri zaidi. Lakini pia tunaweza kuangalia katika hilo bango la matukio. Katika bango la matukio tutajua ni watoto gani leo hawajaja na ni kwa nini hawajafika kanisani. Kwa tunaona sasa tunaanza kuwafuatilia watoto, sio ile tu kwa sababu mtoto fulani hajafika kwenye darasa mtu hata hajui fulani hajafika. Hata kwenye madarasa haya ya watoto wana sehemu ambayo wanapaswa kuangalia kalenda yao wakajua fulani hajafika. Lakini pia wanaweza kufungua miradi kupitia programu yao hii ya shule Sabato. Miradi kwa namna gani? Ni utume wa kila mtu kuanzia watoto kwamba enendeni mkawafanye wengine kuwa wanafunzi. Sasa katika darasa kutakuwa na programu au kutakuwa na mradi wa kuleta watu kwa Yesu. Mara nyingi watu wakifikiri mradi wanajua labda mradi ni wa fedha. Mradi wa kununua watu, yani wa kuwapata watu kutoka nje kuwaleta ndani. Sasa mradi huu utamfanya kila mtoto kujisikia furaha kumleta rafiki yake kanisani. Na yule rafiki akifika akakuta kanisa darasa limepambwa vizuri, lakini mafundisho mazuri, hata ishia siku hiyo, atakuja na siku nyingine. Na ndipo sasa kama darasa na mwalimu atachukua jukumu la kukuza mradi. Hakuna mradi ambao unataka wewe ufanye leo alafu usiwe na mafanikio. Mradi wote lazima ukue. Kwa hiyo ukuaji wa mradi katika shule ya Sabato watoto, huyu mtoto atapewa namna ya kuweza kualika wazazi wake, akishirikiana na mwalimu, akishirikiana na watoto wenzake. Wanaweza wakatumia kadi, zimeandikwa, zimechorwa vizuri, zimewekwa neno la Mungu pale, akapelekewa mzazi. Lakini pia wanaweza wakatumia ule muda wa mchana, wakaenda kwenye familia ya rafiki yao wa darasa, wakaenda wakaimba, wakaomba, wakasoma neno la Mungu, alafu wakaalika wazazi kwamba tumekuwa na mtoto wenu kwa siku kadhaa tukisali naye. Tunatamani na nyinyi pia mje muone mtoto wenu anakoabudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wazazi watakapokuja, ina maana mradi huu unakuwa. Na kwa kupitia mradi huu tunaweza kuwafanya wengine kubatizwa na wengine kuachana na mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika maisha yao. Lakini katika darasa hili pia tukiachana na kalenda, ndani ya program kuna sehemu moja ya afya.
kila wanapojifunza wanakutana na kitengo cha afya. Kwa hiyo hata wale wageni waliokuja watafurahia afya. Hakuna mtu ambaye anataka magonjwa, kila mtu anataka kupona, lakini atajengewa imani ya kumwamini Mungu na afya yake kuimarika kwa vitu mbalimbali. Lakini pia katika hili darasa kuna kitengo kingine cha kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wengi wakifika siku ya Sabato ndio anasema, naomba baba, naomba sadaka. Sina. Kamwambie mama yako kama amebakiza chenchi jana. Tunawapa watoto wetu chenchi. Ndiyo. Kamwambie mama yako kama alibakiza jana chenchi akupe sadaka. Yaani sadaka haina maandalizi. Lakini kupitia mtaala huu mpya, mtoto atafundishwa namna ya kuwa na bajeti mwenyewe kwa fedha ile anayopewa. Asiwe mroho. Akipewa buku anamaliza yote. Lakini kupitia hii atakumbushwa kuna sehemu ya 10 ya Mungu ya zaka, lakini kuna sehemu ya 10 plus ya sadaka. Kwa hiyo mtoto ataweza kujiwekea mwenyewe sadaka yake kulingana na kile kipato. Lakini kama hawezi kabisa kupewa hela kwenda shule, anaweza akafanya mradi wowote pale nyumbani ambao utamfanya mzazi ampatie fedha kwa ajili ya sadaka. Tusipende tu kuwapa watoto chukua. Wafundishwe namna ya kupata fedha angali wadogo, kwamba unatakiwa ufanye kazi ili Mungu akubariki, na ukishabarikiwa utoe zaka na nini na sadaka. Kwa hiyo kupitia hii au kona hii ya zaka na sadaka au ukarimu kwa Mungu, mtoto ataanza kumtolea Mungu angali mdogo, lakini atajua umuhimu na atajifunza watu gani walitoa zaka na sadaka na wakabarikiwa. Kwa hiyo hii nayo itakuwa ni sehemu hiyo ya lesoni katika shule ya Sabato. Na kitengo kingine ambacho mtoto atajifunza namna ya urejeshwaji, kwamba kama yeye amepitia changamoto fulani, je, anaweza kujirejesha? Sasa tukiwatafuta watu wenye wanao labda madaktari na watu kama hao, watatuambia kuhusu afya ya akili. Yaani mtoto anaweza kukasirika, lakini yeye mwenyewe bila kubembelezwa na akajirejesha. Kwa nini anajirejesha? Anajirejesha kwa sababu amesoma neno la Mungu. Ana afya ya kiroho. Afya ya kiroho imempa afya ya kimwili. Kwa hiyo ana uwezo wa kujikontrol mwenyewe bila kusubiria kudeka au kubembelezwa na vitu kama hivyo, kwa sababu atakuwa amejifunza vitu tofauti. Lakini pia kuna mada ambayo ni mada kuu, tuseme ya robo nzima. Ile mada kuu kila wanapotembea kila wiki lazima pia inakwenda kama inaguswa. Japo kuna mada ndogo, lakini mada kuu ni muhimu iguswe. Mfano, katika programu yetu tulikuwa na mada yetu ilipokuwa inasema mianzo. Kila kitu kina mwanzo. Yaani hata tukiuliza ili kanisa, lazima kuna mwanzo wa ili kanisa. Alikuwepo mtu labda katika maeneo haya au katika maeneo fulani, wakasema lakini mitaa ile pale tungeweka kanisa ingesaidia. Kwa hiyo kuna mianzo kwa kila kitu. Na katika hiyo mada kuu ya mianzo, kabla tujajifunza hii, labda mimi mwenyewe nitoe ushuhuda. Kabla miaka yote ya Uadventista, mimi nilikuwa najua tu kuna somo la hapo mwanzo. Kumbe kuna somo la kabla ya nini? Ya mwanzo. Na hata tukiuliza hapa, wengi tunajifunza hapo mwanzo. Kwa hiyo katika lesoni yetu ambayo tulijifunza kama pilot pale Tegeta, mada ya kwanza ndogo, mada kuu ilikuwa mianzo, lakini mada ndogo ya kwanza ilikuwa ni kabla ya mwanzo. Tulishtuka, kabla ya mwanzo. Kumbe kulikuwa kabla ya mwanzo. Tukaingia kusoma neno la Mungu. Ndipo tukagundua kulikuwa na kabla ya nini?
ya mwanzo, kabla ya mimi na wewe kuumbwa, kabla ya vitu vingine kuumbwa, Mungu alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo kabla ya mwanzo. Kwa hiyo tukawa na mada ndogo ndogo hapo mwanzo, tukawa sura na mfano wa Mungu na vitu kama hivyo. Lakini kila mada ndogo ilikuwa inajikita katika mada kuu. Kwa hiyo mpaka unamaliza robo katika mada kuu, umejifunza vitu vingi sana na umeweza kufaidika na kukua kiroho. Kwa nini mtahara huu wa Alive in Jesus? Mungu anahitaji sasa watoto wetu walijue neno na waishi kulingana na neno la Mungu. Hapo nyuma tulikuwa tunawakalilisha watoto. Mtoto anakalili fungu la kwanza la robo, yani wiki ya kwanza mpaka wiki ya 13. Na akisha maliza kukalili tunampigia makofi. Tukimuuliza sasa, hilo fungu la kwanza linamaanisha nini? Hajui. Lakini mtaala huu unamfanya mtoto sio mkaliliaji, yani hakalili bali anaelewa. Ndiyo maana kuchimba kwa kina. Kwa hiyo mtoto atakuwa ni muelewa na anaweza kujieleza kwa maneno yake, lakini sio kwa maneno ya kukalilishwa na mwalimu kama ambavyo tunakalilishwa. Kwa hiyo mtaala huu pia unakuja kutuinua au kutufumbua macho walimu wa watoto makanisani. Tuache kuwakalilisha watoto. Watoto wajifunze na waelewe. Sasa tukiingia sasa kwenye hiyo ilikuwa ni maandalizi ya mwalimu na darasa lake. Tunakuja sasa. Kuna eneo ambalo linaitwa NASA. Ni kuamsha shauku. Ili mtoto aweze kufurahia kujifunza, lazima kuwe na kitu kinachoamsha shauku yake. Ndio maana tumesema hata mazingira na vile vitu anavyovitumia viamshe kitu fulani, viamshe hari ya kupenda kujifunza. Lakini akakuta sehemu tu hata ipo wala mwalimu mwenyewe hajajiandaa, anasoma sentensi moja baada ya nyingine, ile hari au shauku ya kujifunza inakuwa imekufa. Lakini kuna eneo inaitwa kichwa. Kile kisa halisi cha somo husika kichambuliwe, kichunguzwe kabla hatujaanza kusoma. Tuhakikishe kwamba kile kisa au lile somo husika limeeleweka. Somo, kichwa kile au mada kuu imeeleweka na mada ndogo imefanya nini? Imeeleweka. Lakini kuna sehemu inaitwa moyo. Katika ile kalenda unavikuta vyote hivyo vimeorozeshwa. Kwa hiyo itakapofika kipindi cha moyo, ni muunganiko wa mimi na Mungu, wa watoto na Mungu. Kupitia hilo somo tunamuona Mungu. Tumejifunza ukuu wa Mungu. Tumeona namna ambavyo Mungu anafanya kazi kupitia neno lake. Je, Mungu ameweza kutubadilisha kupitia hili somo? Muunganiko kati yako na nani? Na Mungu. Hilo eneo linaitwa moyo. Lakini kuna eneo linaitwa mkono. Hii ni hali ile ya kujitolea. Katika shule ya Sabato, watoto pia wanapaswa kufanya matendo ya huruma. Bwana Yesu asifiwe. Wawe na moyo wa kuwahudumia wengine. Mikono yao ifanye kitu kwa ajili ya watu wengine. Sio kuwahudumia tu kwa ajili ya kwenda kupeleka labda vyakula na vitu vingine. Hapana. Hata kwenda kusoma neno la Mungu na wenzao. Watafungua Biblia, watawaita marafiki zao. Badala ya kuangalia katuni, atawaambia marafiki zake njoo. Atafunua neno la Mungu, watasoma. Wakisoma kwa pamoja, yule rafiki hawezi tena kuendelea kupenda kumwambia mwenzake njoo tukaangalie katuni nyumbani kwetu. Au tucheze kombolela. Kwa nini? Huyu amekwisha kufundishwa namna ya kutumika. Mkono wake uwafikie wengine. Yaani uhitaji sio chakula na mavazi tu. No, uhitaji hata neno la Mungu kuingia kwa marafiki zao watoto. Na tukiweza kufanya hili, watoto wengi ambao ni wa Kiadventista hawawezi kupotea. Wazazi tunalazimisha sana mtoto labda usiende kucheza huko,
umempa kitu mbadala. Usiangalie katuni, umempa kitu mbadala. Usisikize bongo flavor, umempa kitu mbadala. Unapomwambia hiki hakifai, basi umpe kile kinachofaa na uhakikishe unatembea naye ili mazoea ya kile ambacho hakifai kiachwe. Kwa hiyo tunaona kuna mkono unaotoka katika kujifunza neno la Mungu, katika kuwafuata wengine na vitu kama hivyo. Lakini mwisho kuna shangwe. Kuna namna ya yani shangwe ni eneo ambalo sasa watoto wanaweza wakatoa shuhuda mbalimbali. Wao katika kujifunza kuna vitu gani ambavyo wamevipata. Ndio maana tulipata visa vya wao watoto ambao walibadilika, na wazazi wao walipokuja kwenye kipindi hichi cha shangwe waliweza kusema kile ambacho wameona mabadiliko kutoka watoto wao walivyokuwa na hata sasa wamekuaje. Kwa hiyo darasa hili pamoja na vitendea kazi ni lazima wazazi wahusike 100%. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema wazazi wasihusike, unataka kuniambia kwamba wanapofika kanisani ndio waanze kusoma lesoni, kitu ambacho haiwezekani. Kwa hiyo wazazi wanapaswa kuelimishwa na kupewa semina kwamba kama Mungu amekubariki kupata watoto wa aina 4, yani madarasa 4 aliyokuwa akiyasema Pastor Mwanga hapa, basi anza na darasa lile la mwanzo, msome lesoni yao, waende wakalale. Wanaofuata msome, waende. Kwa sababu Mungu salikupa 4 wa tofauti tofauti akijua unaweza. Afu yule wa 3 akimaliza na yeye akalale, wa 4 akimaliza ndio unabaki wewe baba na mama na wengine wakubwa mnasoma nini? Lesoni. Kwa hiyo tuwaelimishe wazazi kwamba kupitia mtaala huu lesoni isomwe ya watoto kwanza, na ndipo lesoni za watu wazima zifanye nini? Ziendelee. Na ndio maana kwenye darasa tunaanza kusoma ya watoto, baada ya hapo tunakuja ya wazazi. Mungu awabariki. Kama kuna swali moja, karibu. Nimeona mkono ule pale, lakini nikaona mkono mwingine huko pale wa pili. Sio mbaya kama kengele itakuwa ijalia. Kwa hiyo mtaala huu, wakati unapeleka maiki, mtaala huu umekuja ili tuchimbe kwa kina. Mwangalie jirani yako, mwambie alo. Sisikii sauti, mwambie alo. Chimba kwa kina. Chimba kwa kina. Mkono ule kule nyuma. Kuchimba kwa kina ni kuhakikisha unaingia kiundani na kuelewa neno la Mungu vilivyo, na tusisome neno la Mungu kwa haraka na wala kijujuu. Hiyo haitatusaidia. Karibu. Asante. Nina swali madam, kwamba huu mtaala unahusu kuchimba kwa kina. Swali langu ni kwamba juu ya walimu wetu ambao tuko nao kanisani. Nimekuwa ni miongoni mwa watu wanaofuatilia sana madarasa hayo, na sasa nilikuwa nauliza kwamba kwa sababu mara nyingi walimu tulionao katika madarasa hayo ni asilimia kubwa ninavyowaona mimi ni wa jinsia ya kike, wengi wao ninavyowaona katika madarasa mengi. Sijajua, lakini ndivyo ninavyoona mimi. Sasa na ninavyofahamu, na hasa wengi wao ni mabinti. Na ukienda mbali kabisa vijijini utakuta tena ni watoto wenzao, unakuta ni lika tofauti kidogo. Sasa nikana swali kwamba mara nyingi watu kama hao ninavyowajua mimi, labda mtanisaidia hapa, wao na ujifunza maandiko ni kama ni wanauadui navyo hivyo vitu. Ndio maana unakuta wanasema kama hivyo unavyosema kwamba wanaibiaibia tu ndani ya muda huo, kupitia tu. Unaona? Na ndivyo ninavyofahamu. Sasa nikawa napata hii semina inavyotutisha. Najaribu kujiuliza kwamba je, hao watu wataweza kufanya vitu? Ni jambo jema. Sasa je, wataweza hao walimu wetu kukaa chini na kuchimba maandiko kiasi hicho? Au mna mpango wa kuandaa walimu wengine ambao watakuwa ni wa miaka yote?
Neno la Mungu linasema twayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwanza tu nikwambie, hata wavulana, umesema wa jinsia ya kike, hata wa jinsia ya kiume nao hawachimbi maandiko. Lakini kwa nini limekuja hili sasa? Mungu anahitaji tuamke. Mungu anahitaji tuamke. Hata mimi niliyesimama nilikuwa ni mvivu sana kusoma maandiko, lakini ilipokuja hili nikawa sina namna. Nikamwomba Mungu na Roho Mtakatifu akanisaidia mpaka sasa ninapenda kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo ndio maana wa viongozi wameleta semina hii kuwatia watu moyo na kwamba inawezekana kuchimba kwa kina, na tukijua kabisa Yesu yuko mlangoni anakuja. Kwa hiyo hatutabadilisha walimu, ila hao watabadilishwa na Kristo. Tunaomba ili swali la mwisho, kama itakuwa dakika zangu bado. Asante mseminishaji, lakini na mambo mawili ya kuzungumza, na bahati nzuri tutapata majibu hapa kwa sababu wakurugenzi wako hapa. Jambo la kwanza, kwa uhalisia wa makanisa ninavyoyaona, watu wengi hawana lesoni za watoto. Kama utitili wa lesoni unaongezeka, je, tumefanya uchunguzi kwa waumini wetu kuwa wanaweza kukava hivyo vitu na watu tukaenda sawa sawa, au tunatengeneza kitu ambacho kwenye publish yetu tutakuwa tunapata fedha kama tukiuza, lakini wakati huo huo jamii inaofanya hizo fedha zipatikane zinunuliwe, washiriki hawana uwezo. Haoni kuwa mtakuwa mnatengeneza hasara kubwa kwenye publishing yetu? Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili ni hili. Tumefanya utafiti na tumegundua kuwa tunao walimu wa kutosha kwenye makanisa yetu kufanya hiyo programu ikafanikiwa na watoto wakaenjoy. Kama hatuna, kwa nini tusianze kutengeneza resource iliyo sahihi kwa washiriki wapate kudhalishwa, kuwaelewa kwenye akili zao, ili kusudi watakapokuwa wanazaa watoto wajue kuwa na hizi gharama zipo zinawafuata, kuliko kuendelea kusema mnazalisha wakati huko watu wenyewe wanaozalisha hawana uwezo. Ni kwa tunatengeneza kizazi mfu. Asante. Ninaamini kabisa viongozi wetu watakuja kulijibu hilo swali, liko nje ya hiki nilichokuwa nikikifundisha. Nafikiri hilo ni la utawala zaidi. Kwa neema ya Mungu ninaomba tusimame tupate kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Watu wako kuwa hapa si kwa bahati mbaya, ni kwa kusudi lako. Kusudi lako likatimie kwetu. Kila mmoja atakapotoka hapa akawe balozi mwema wa kile ulichokikusudia. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.